Arafu. Musichage kwa nini ninakafi amazing. Ninakafi fabulous. Dio, hapo dio mugomo imenifikicha. Dio. Hii dio inaitwa mugomo wea. Dio, usiedere kuchaga. Kwa nini mwalimu wenyu wa Kiswahili hajagoma? Nivira nimegoma shini ya mae. Nimegoma finyeti. Yani nimegoma fi privately. Dio. Kwa hivyo na musichagae juu ya fiatu. Musichagae juu ya fiatu sire nimefaa. Nifire tu nimekaa lada. Just in case kajo itoke. Dio. Mugomo ni nini? Mugomo ni nini? Shukua mugomo, katanicha marabiri, unabaki na mugo na mo. Mugo ni wa kutoka Kiabu. Arafu kuna mo. Ukiunganisha yote, inakuwa mugomo. Dio. Dio, mugomo. Kwa hivyo, kugoma ni kugoma tu, ni kugoma, umegoma. Umegoma, mtu anakupigia simu utaki kuchika, umegoma. Mtu anakwambia nikulipie fea, niko na yangu, umegoma. Mtu anakuja anakwambia ninakutaka, sikutaki, umegoma. Ndio, ni kugoma tu. Mugomo, ni mugomo. Ndio, mfano katika sentensi. Serikali imegoma kulipa walimu mchala. Kwa hivyo hapa, serikali ndio imegoma. Sisi walimu tuko holiday. Dio. Dio. Hii ambayo nataka kufundisha ni sili ambayo nawaibia. Nawaibia sili. Musitoke huko ije mpeleke matohoho. Moshene nyigi. Mwaze kusema ni mwari ho, ni mwari mwajiko alisema. Ho, agado, agaidono. Dio. Jinsi ya kufaga mgomo. Kufaga mugomo. Kufaga mugomo. Number one. Tafuta mnyama abaya meturia. Tafuta mnyama affordable. Mnyama kama fuda. Dio. Na si fuda shoma. Hiya naivacha. Dio. Number biri. Tafuta kirede kia mudha. Watu egi. Yani tafuta cloud. Na si cloud mawigu. Ni crowd nyinyi, nyinyi watu wegi. Dio. Ya tatu, wibo ya solidarity. Wibo ya solidarity, washa tuwashie kajo. Dio. Usitumie mtu moja pesa nyingi ya mugomo. Agarao agaria wengine. Dio. Agarao jaribu ugaie, ugawie watu pesa, watu kama wanati. Gawia wanati pesa. Gawia wanati pesa. Dio. Gawia TSC. Gawia TSC. Na pia unaweza gawia watu wa kufet. Watu wa kufet. Gawia watu wa kufet. Watu wa kufet. Dio. Na unajua mimi pia ugenigawia kitu. Pia mimi nigesholea hii story ya kukuja dalasani. Nigesholea na si kushora ya diagram, ni kushora ya kurega, nimerega. Nimerega, yos, nimerega. Dio. Leo tutakuwa na double lesson. Lesson ni double. Kwa hivyo wale wamesoea kukurara dalasani, ni ugojea umarize chure, alafu toke ijo ukarare kwa buge. Dio. Mwalimu wenyu wa physical education, yani fee, hayuko allowed. Na si allowed ya sauti, na si allowed igine ya permission.
Ni allowed. Ayuko Elia. Ayuko Inandi. Dio. Ile kasi ameniashia niwafundishe. Leo tutafundisha kuhusu micheso. Kuna aina nyingi ya micheso. Kuna laga ama lagbe. Ukupenda luge. Dio. Hii Laisa alikuwa ameenda alafu alikuwa amefaria jasi dogo. Dio. Lagbe ni mcheso ambao ni wa kuumi sana. Alafu unapelekwa hospitali. Unachidwa, simuende tu mkachesee kwa kopa udi hospitali. Ndio kigogo unaingia hapo, unagogo unaingia hapo. Dio. Kuna mcheso mwingine wa cricket. Cricket hiyo sijui, utauliza mwalimu wenyu wa biolojia. Ile kitu mimi najua cricket ni mududu. Dio, yani giria, inaitwa giria. Giria. Kuna hii mcheso ingine ambayo haina pleasure. Hakuna kuumi sana. Imeturia, imemaintain. Ni mcheso wa yoga. Flavor bado ndio sijajua ni gani. Dio, inaitwa yoga. Kuna mcheso aina nyingi. Washana naso. Leo ile mcheso tunaagasia ni mcheso wa shoka. Shoka. Kuna shoka, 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 shoka na shoka. Dio, shoka ni kukata. Shoka ni lundi. Wewe lundi. Na shoka hii ingine ditima. Ditima shoka. Na hii shoka ingine ya komaka. Ma, nimemaka. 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 Kuna nyoka nyumbani, nimemaka. Dio. Na kuna hii shoka ingine ya mwae gefake, nimeshoka na siasa. Nimeshoka. Nimeshoka. Dio. Na kuna shoka. Washana na hii. Tunaogelelea shoka. Shoka. Tunaogelelea shoka. Mchezo wa shoka. Hii ndio tunaogelelea. Dio. Dio. Shoka ni nini? Shoka ni nini? Ama kadada. Ukipenda kabubu. Hiyo ni nini? Ni mchezo ambao inacheza na watu wengi. Washana nao. Watu 11. Wale watu tunaogelelea ni kuna defender, midfielder, striker, goalkeeper na kuna referee. Dio. Defender ni nani? Defender ni nani? Defender ni mtu ambaye amekataa nayo. Amekataa. Huyu ni wagodhimera. Hizi ndio zake. Anasolola. Dio, hawa ni ma watchman wa soka. Dio, mfano katika sentensi mwanaume akipeana miba anakataa nayo, anaruza oh, ko, nie, oh, wapi? Wewe. Nini? Iko nini? Wewe. Dio. Kwa hivyo hapa unaweza sema mwanaume ni defender. Anajidefend. Dio. Kuna midfielder. Midfielder ni watu akina gani? Ni watu wa hapa kule. Ni ajui ashesea wapi? Sijui. Nimeliganero. Sijui nashesea wapi? Sijui. Dio. Dio. Ni watu ambao wanapenda kumigo. Kumigo. Na si hii kumigo. Na si hii kumigo ya tujuane. Ni kumigo. Kumigo tu. Mfano katika sentensi. Suma ni midfielder. Suma ni midfielder. Kama mababu zake. Kwa hivyo unaweza sema Suma anacheza hapa kule ni kugusiria kihetokera. Anagusa na hetoka, anagusa na hetoka. Dio. Striker ni akina nani? Ma striker. Hawa ni watu wa kugoja shakura ifikwe ndio wakuja wafakuriwa ikiwa moto. Dio, mfano wa striker. Tuko na Oriesh, tuko na Looney, Ronaldo. Na tuko pia na Fan Passe. Fan Passe. Abaye aliambia
abaye aliabia wega. Aliabia wega mutoto umreafio difio aedafio Manchester. Dio. Na sasa kwa kasi ya sianda. Dio. Ifo dio kunedaga. Yes, kwa kasi ya siada. Nigepeda munimarisie incha ifuatayo. Halabe Stars versus Tahiti. Arama ya dukuduku.